Naitwa Madam Mwajuma, natokea Educare Company. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili katika mada yetu ya sarufi, yani matumizi ya sarufi. Katika kipindi kilichopita tulijifunza aina mbalimbali za maneno, ambapo tulishia kwenye aina ya kivumishi. Yani katika aina za maneno tulijifunza vivumishi. Katika vivumishi tulisema kwamba ni aina ya maneno ambayo yanatoa taarifa zaidi kuhusu nomino au viwakilishi. Kwa hiyo sasa, kutokana na vivumishi, basi tunapata aina mbalimbali za vivumishi. Lakini katika aina za vivumishi, wataalamu mbalimbali wamekuwa wakikinzana kupata idadi kamili katika aina hizo. Kwa hiyo kutokana na ukinzani huo, lakini mwisho wa siku walikubaliana zipo aina nane za vivumishi ambavyo tutakuja kuvijadili kimoja baada ya kingine. Katika aina hizo nane, aina ya kwanza ni vivumishi vya idadi. Vivumishi vya idadi kazi yake kubwa ni kuonyesha idadi ya vitu, watu, mahali na kadhalika. Kwa hiyo katika mifano yetu ya vivumishi vya idadi, kwanza tuna neno mikate mitano. Kutokana na neno mitano, basi hii tunasema ni kivumishi cha idadi ambacho kimevumisha idadi ya mikate. Lakini pia katika mfano wa pili hapa tunasema ghorofa ya kumi. Kumi tutasema ni kivumishi cha idadi ambacho kinaonyesha idadi ya ghorofa. Hivyo basi tunapata aina nyingine pia ya vivumishi ambayo ni vivumishi vya sifa. Vivumishi vya sifa kazi yake kubwa ni kutoa sifa au kuelezea sifa ya nomino au kiwakilishi. Kwa mfano tunasema mkulima hodari. Katika sentensi yetu tunasema mkulima hodari, yani hodari ni kivumishi ambacho ni kivumishi cha sifa, kinamsifia mkulima ambaye anachapa kazi kwa bidii. Lakini pia tuna msichana mrembo. Msichana mrembo, mrembo ni kivumishi cha sifa, kinamsifia msichana namna muonekano wake ulivyo. Pia katika aina ya tatu, vivumishi vya kumiliki au vimilikishi. Katika vivumishi vimilikishi tunasema hivi ni aina ya vivumishi ambavyo vinaonyesha umiliki wa vitu, watu, mahali na kadhalika. Kwa mfano, mtoto wangu. Katika sentensi yetu mtoto wangu, wangu ni kivumishi kimilikishi, kinaonyesha mtoto ni wa nani. Lakini pia katika sentensi ya pili nasema shule yake. Kwa hiyo yake ni kivumishi kimilikishi ambacho kimeonyesha umiliki wa mtu ambaye anamiliki shule. Na katika aina ya nne, vivumishi vionyeshi. Vivumishi vionyeshi kazi yake kubwa ni kuonyesha vitu mbalimbali au watu mbalimbali. Kwa mfano tunaposema mwalimu yule. Yule ni kivumishi cha kuonesha mwalimu yule. Lakini pia embe zile. Embe zile. Embe zile ni kivumishi cha ukionyeshi. Katika aina ya tano tuna vivumishi viulizi. Vivumishi viulizi kazi yake ni kuonyesha au kuuliza vitu vipo kwa idadi ngapi au watu wapo wangapi au hivyo vitu vimewekwa vipi. Kwa mfano, katika mfano wa kwanza nasema vitabu vingapi vimerudi. Kwa neno vingapi, vingapi ni kivumishi lakini kiulizi, kinaulizia idadi ya vitabu ambavyo vimerudishwa. Lakini katika mfano wa pili nasema gari lipi limeanguka. Kwa hiyo lipi ni kivumishi kiulizi ambacho kinaonyesha, kinauliza ni gari gani limeanguka. Lakini aina ya sita ya kivumishi ni vivumishi vya jina kwa jina. Yaani vivumishi hivi kazi yake ni kuonyesha au kuelezea jina
moja na jina lingine. Maana yake ni kwamba kutokana na nafasi ambayo jina la kwanza limewekwa na jina la pili limewekwa, basi lile jina la pili tutalichukulia kama kivumishi ambacho kimevumisha zaidi jina lingine ambalo limetajwa mwanzoni. Kwa mfano, mpenzi jini. Mpenzi ni kiwakilishi, jini pia ni kivumishi. Kwa hiyo kutokana na kuweka haya maneno katika sehemu moja lakini nafasi ni tofauti, basi jini imetumika kama kivumishi cha jina, kwa sababu jini pia ni jina, isipokuwa hapa limetumika kama kivumishi kwa sababu ya nafasi ambayo imechukua. Light kama ingekaa jini mpenzi, basi jini ingekuwa nomino na mpenzi ingekuwa kivumishi. Kwa hiyo kutokana na nafasi mbili tofauti, jini imetumika kama kivumishi, lakini kivumishi ambacho kimevumisha jina. Pia mzee bubu. Mzee ni nomino, lakini bubu pia ni nomino, lakini kwa sababu ya nafasi ambayo imechukua tunaiita kivumishi cha jina kwa jina. Yaani kivumishi ambacho kimevumisha jina. Lakini katika aina ya saba ya vivumishi tunasema vivumishi vya a unganifu. Vivumishi hivi mara nyingi huwa vinatumia morphim a ya kuunganisha katika maneno, neno moja na neno lingine. Mfano, katika mfano yetu tunasema nguo za Kichina. Za ni kivumishi cha a unganifu ambacho kimeunganisha kati ya nguo na za Kichina. Tunamaanisha kwamba za imesaidia kuonyesha hizo nguo zinapatikana wapi. Kwa hiyo ndio maana tunasema kivumishi cha a unganifu. Lakini pia tunasema chakula cha watoto. Cha imetumika kama kivumishi cha a unganifu. Pia katika aina ya nane ya vivumishi tunasema vivumishi vya pekee. Vivumishi hivi kazi yake ni kuonyesha upekee wa kitu, watu au mahali ambapo kitu fulani kimeelezewa. Kwa mfano, tunapozungumzia mtu mwenyewe haeleweki, tayari tumempekeesha yule mtu, manake ni mmoja katika nafasi ya watu wengi. Lakini pia tunapozungumzia sisi sote ni wanafunzi, sote imetumika kama kivumishi, lakini ni kivumishi cha upekee. Hizo ndizo aina za vivumishi katika lugha ya Kiswahili. Tukiingia katika aina ya nne ya maneno, tuna aina ya kitenzi. Kitenzi ni nini? Kitenzi ni neno ambalo hutaja jambo linalotendwa, lililotendwa, litakalotendwa au linalotendwa na kitu, mtu au kiumbe chochote kile chenye uwezo wa kutenda tendo husika. Kwamba ni neno ambalo linaonyesha jambo ambalo linatendwa, lililotendwa au litakalotendwa. Nani anatenda? Aidha inaweza kuwa mtu au kiumbe chochote. Tumemaliza kuangalia aina za vivumishi. Tunaendelea kuangalia aina ya nne ya maneno ambacho ni kitenzi. Kitenzi ni nini? Kitenzi ni neno ambalo hutaja jambo linalotendwa, lililotendwa au litakalotendwa na kitu, mtu au kiumbe chochote kile chenye uwezo wa kutenda jambo husika au tendo husika. Kwa maana kwamba tunapozungumzia mtoto anacheza au mtoto alicheza au mtoto atacheza, basi neno atacheza au neno alicheza au anacheza, basi kile ni kitenzi ambacho kinaelezea tendo ambalo linafanyika na mtoto. Sasa katika vitenzi tumesema vitenzi haviwezi kuundwa peke yake kama maneno mengine ambayo tumetoka kuyaelezea huko nyuma, kama nomino, viwakilishi na vivumishi. Vitenzi haviwezi kuundwa peke yake, isipokuwa vitenzi huundwa kwa kuambatanisha au kwa kuambatana na viambishi mbalimbali. Viambishi hivyo vinaweza kuonyesha nafsi ya mtenda au mtendwa. Viambishi hivyo vinaweza vikaonyesha wakati,
Viambishi hivyo vinaweza kuonyesha hali na viambishi hivyo vinaweza kuonyesha hata kauli mbalimbali. Hivyo basi, kwa mfano tukisema neno anacheza. Tukisema neno anacheza. Neno hili lina muunganiko au limeambatana na viambishi mbalimbali. Kiambishi cha kwanza, kiambishi cha pili, kiambishi cha tatu na kiambishi cha nne. Kwa hiyo sasa, kutokana na muambatano huu wa viambishi tofauti tofauti, hivi viambishi mbalimbali ndio vinatutengenezea hali mbalimbali, aidha nafsi, aidha wakati au matendo mbalimbali. Ndio maana tukasema vitenzi haviwezi kuundwa peke yake. Hivyo basi, kutokana na kutoweza kuundwa kwa peke yake katika vitenzi, tunaweza kupata aina mbalimbali za vitenzi. Lakini katika aina za vitenzi, kama ilivyo katika aina za vivumishi, wataalamu mbalimbali wamejaribu kukinzana kulingana na vigezo ambavyo wametumia. Wapo ambao waliainisha aina tatu za vitenzi, ambavyo ni kitenzi kikuu, kitenzi kisaidizi na kitenzi kishirikishi. Lakini wapo ambao waliainisha aina mbili, ambao wao walisema ni kitenzi halisi na kitenzi kishirikishi. Lakini sisi katika mada yetu na kutokana na makubaliano ya wataalamu wao, wamekubaliana kuna aina kuu mbili za vitenzi. Na vitenzi hivyo ni vitenzi halisi na vitenzi vishirikishi. Hivyo tutajadili vitenzi hivi kwa kina zaidi. Tukiangalia vitenzi halisi ni vitenzi vya aina gani? Vitenzi halisi huelezea matendo halisi katika lugha ya Kiswahili. Na vitenzi hivi huweza kutumika kimoja au zaidi ya kimoja katika sentensi. Tunapozungumzia kimoja au zaidi ya kimoja katika sentensi, kuna sentensi moja inaweza ikawa na kitenzi halisi kimoja, kitenzi kikuu halisi kimoja. Kwa mfano, tunaweza tukasema anakula. Tukisema anakula, sentensi yetu imeundwa na kitenzi kikuu halisi kimoja. Na ndio maana tunasema vitenzi hivi vinaweza kutumika kimoja au zaidi ya kimoja. Lakini tunaweza tukasema mtoto alikuwa anakula. Tukisema mtoto alikuwa anakula, katika sentensi yetu tunapata vitenzi halisi viwili. Yaani vitenzi halisi kikuu na vitenzi halisi visaidizi. Ndio maana tukasema mtoto alikuwa anakula. Alikuwa ni kitenzi halisi kisaidizi. Anakula ni kitenzi halisi kikuu. Hivyo basi, tukiangalia maana yetu, tunapata ushahidi kupitia mifano hiyo. Pia katika vitenzi halisi, vimegawanyika katika aina kuu mbili za vitenzi hivyo. Aina ya kwanza ni kifungu tenzi halisi kikuu, ambacho kinaongozwa na alama T kubwa. Na kifungu tenzi halisi kisaidizi ambacho kinaongozwa na alama T kubwa na S ndogo kwa chini yake. Tunaendelea kufafanua aina za vitenzi halisi. Aina ya kwanza tulisema ni kitenzi halisi kikuu ambacho kinaongozwa na alama T. Hivi ni vitenzi vya aina gani? Vitenzi vikuu halisi, hiki ni kifungu tenzi ambacho huelezea tendo linalofanywa, litakalofanywa au lililofanywa bila kutegemea kitenzi kingine katika uelewekaji wake. Kwamba kitenzi hiki ni kitenzi ambacho chenyewe kinaweza kusimama na kujitosheleza. Na mara nyingi vitenzi hivi huwa vinaonyesha nafsi ya mtenda au nafsi ya mtendwa wa jambo ambalo linaelezewa. Kwa mfano, tukisema anakula, moja kwa moja limemjenga au limeonyesha nafsi ya mtenda au mtendwa. Kwa hiyo katika vitenzi hivi havihitaji vitenzi vingine ili viweze kuleta maana kama ilivyo katika aina nyingine ya vitenzi.
Mfano wa vitenzi halisi vikuu. Tuna sentensi ya kwanza ambayo nasema Juma analala. Katika sentensi yetu analala ni kitenzi. Tena ni kitenzi halisi kikuu kwa sababu kimejitosheleza katika uelewekaji wake. Pia katika sentensi ya pili, mwalimu anafundisha. Mwalimu anafundisha, neno anafundisha ni kitenzi. Tena ni kitenzi halisi kikuu ambacho akihitaji kitenzi kingine katika uelewekaji wake. Na aina ya pili ya kitenzi halisi ni kifungu tenzi halisi kisaidizi au tunaweza tukakiita kitenzi kisaidizi ambacho kinaongozwa na alama T kubwa na S kwa chini. Hiki ni kifungu tenzi ambacho huambatana na kitenzi halisi kikuu. Aghrab au kwa neno lingine tunaweza tukasema mara nyingi. Mara nyingi huonesha wakati tendo linapofanyika na pia hudokeza uyakinishi au ukanushi wa tendo. Katika hivi vitenzi halisi visaidizi, muda mwingine vinaonyesha uyakinishi au ukanushi wa tendo. Muda mwingine vitenzi hivi, vitenzi halisi visaidizi, vinaweza vikasimama kama vitenzi vikuu endapo kitenzi kikuu hakitokuwepo katika sentensi hiyo. Kwa mfano katika sentensi yetu ya kwanza inasema Asha anataka kula chakula. Katika sentensi ya kwanza neno anataka limesimama kama kitenzi halisi kisaidizi kwa sababu kimeambatana na kitenzi kikuu kula. Lakini katika sentensi ya pili, Asha anataka chakula. Katika sentensi ya pili neno anataka limesimama kama kitenzi kikuu kinachojitegemea. Kwa hiyo muda mwingine maneno haya ya vitenzi visaidizi yanaweza kusimama kama vitenzi vinavyojitegemea endapo katika sentensi hakutokuwa na kitenzi kikuu. Kwa hiyo katika maana yetu tulisema muda mwingine vitenzi visaidizi vinaweza vikaonyesha ukanushi au yakinishi. Kwa mfano tunaweza tukasema Juma alitaka kutembea. Katika ukanushi tunaweza tukasema Juma hakutaka kutembea. Kwa hiyo vipo vya aina hizo. Aina ya pili ya vitenzi, tuna vitenzi vishirikishi au kitenzi kishirikishi. Kitenzi kishirikishi ni aina gani ya neno? Haya ni maneno yanayoonesha tabia au hali fulani iliyopo au isiyokuwepo kwa mtu au kitu fulani. Kwamba hivi vitenzi vishirikishi vinaweza kuonyesha hali au tabia ya kitu au mtu. Lakini tabia hiyo inaweza ikawepo au isiwepo katika kitu hicho au mtu huyo. Hivyo vipo vitenzi vishirikishi kanushi na vitenzi vishirikishi yakinishi. Kwamba vipo ambavyo vinaonyesha hali iliyopo na hali isiyokuwepo. Katika vitenzi ambavyo vinaonyesha hali iliyopo tunaweza tukaviita kama vitenzi yakinishi. Lakini vile ambavyo vinaonyesha hali isiyokuwepo ndio tunaviita vitenzi vya ukanushi. Kwa mfano, tuna jedwali letu fupi ambalo lina mifano michache ya vitenzi yakinishi na vitenzi kanushi katika vitenzi vishirikishi. Katika mfano wa kwanza, sema Juma ni mtoto. Katika sentensi yetu tuna kitenzi kishirikishi ni, ambacho ni kitenzi kishirikishi yakinishi. Maana yake kinaonyesha hali iliyopo kwa Juma, kwamba Juma ni mtoto. Lakini katika ukanushi tunasema Juma si mtoto. Kwa hiyo katika sentensi yetu si imesimama kama kitenzi kishirikishi kanushi ambacho kimeonyesha kwamba Juma si mtoto. Hali ya utoto kwa Juma haipo, maana yake imekanusha. Pia katika sentensi ya pili, huyu ndiye mwizi. Ndiye ni kitenzi kishirikishi ambacho kinaonyesha hali au tabia ya wizi kwa mtu ambaye hajatajwa jina lake isipokuwa tumetumia kiwakilishi chake. Lakini katika ukanushi wake tutasema huyu sie mwizi. Kwa hiyo sie imesimama kama kitenzi kishirikishi
kanushi ambacho kimeonyesha tabia isiyokuwepo kwa huyo mtu ambaye amezungumziwa. Pia katika mfano wa tatu tunasema hiki ndicho chako. Ndicho imesimama kama kitenzi kishirikishi yakinishi ambacho kinaonyesha hali iliyopo ya kitu hiko ambacho hakijatajwa jina lake isipokuwa tumetumia kiwakilishi chake. Lakini katika hali ya ukanushi tunaweza tukasema hiki sicho chako. Kwa hiyo sicho ni kitenzi kishirikishi ambacho kimeonyesha ukanushi wa kitu ambacho hakipo katika sentensi yetu. Kwa hiyo kutokana na mada ambayo tumejifunza huko mwanzoni, tunaweza tukapata maswali kadhaa ambayo tunaweza tukajipima katika uelewa ambao tumeupata kulingana na maelezo tuliyotoa. Tuna swali la kwanza ambalo nasema, kwa kutumia mifano eleza dhana za maneno yafuatayo. Dhana au maana ya maneno yafuatayo, sio maana tu, na mifano ya kutosha. Kwa mfano tuna neno kivumishi ambalo unaweza kulielezea kulingana na namna tulivyojifunza. Pia tuna neno kitenzi kishirikishi, pia utatoa maana na mfano wake. Na neno la tatu ni kitenzi, toa maana na mifano. Katika swali la pili tunasema kuna aina ngapi za vivumishi? Ukishazibainisha ziko ngapi, basi unaweza ukazitaja hizo aina za vivumishi. Na swali la tatu tunasema toa mifano mitano ya vitenzi vishirikishi, yakinishi na kanushi. Na ukishatoa hivyo vitenzi vishirikishi vitano, basi utachora jedwali lako ambalo upande wa kwanza utaweka vitenzi vya yakinishi na upande wa pili utatuwekea vitenzi vya ukanushi ambavyo vinafahamika katika lugha ya Kiswahili. Sente.